Kamlesh hapa hivi. Ni mimi Kamlesh hapa hivi. Niliingia shule bila kiatu. ODJ akaniuliza, "Kamlesh, mbona umekuja shule shoeless?" Niliingia next day nikarudi na kiatu haina shoeless. ODJ tena akanisho, "Kamlesh, mbona umekuja shule na shoe haina shoeless?" Next day nikavaa viatu zenye ni ndogo. ODJ akaniuliza, "Kamlesh, Kamlesh, Kamlesh, mbona umekam na shoeless?" Next day sijui nilikam na nini. Sijui nilikam na nini. Ngoja, ngoja. Unataka kuwa stable. Horses zitaishi wapi? Unataka kuwa able. Kena atakuwa na mabrother wangapi? Kena atakuwa na mabrother wangapi? Yeah, Kagaba hapa hivi.